Hii ni taarifa kwa umma. Wengi wanasema kwamba mimi nimejiunga na Freemason. Bwana, mimi na hela zangu. Freemason aje bwana. Wengi wanasema baba mkubwa wewe umeingia Freemason, sijui mara wewe ni Illuminati. Bwana, tafuteni pesa, wacheni kiki ndogo ndogo, eh? Hizi ni habari naambia mtu wangu. Mara mingi watu wanasema baba mkubwa wewe ni Freemason, ushaingia kwa Freemason. Mwanangu, tafuta pesa, tafuta pesa. Tafuteni pesa, wacheni kiki. Tiba mkubwa ni Freemason, Freemason, Freemason. Mwanangu, tafuta pesa, wacha kuniita Freemason. Usiniite Freemason bana. Wewe tafuta pesa zako, usiniite Freemason. Atimara umejiunga na Freemason, wewe ni agent of Freemason. Mwanangu, tafuteni pesa. Tafuteni pesa, wacha kuniita Freemason. Mara nimeingia Illuminati. Hizo ni zako bana. Tafuta pesa, tafuta pesa. Kama hujui kutafuta pesa, basi njoo nikufunze. Njoo nikufunze kutafuta pesa, lakini usije ukaniita Freemason wale Illuminati. Hatimara baba mkubwa niunganishe na Freemason. Aje sasa, nitakuunganishaje vipi? Aje, nitakuunganisha vipi na Freemason bana? Wacheni mchezo bana. Wacheni mchezo. Tafuteni pesa, tafuteni hela bana. Wananiita baba mkubwa. Mwenye wivu ajinyonge. Msije mkasema bana. Mama na Freemason bana. Wacheni stories za Freemason. Watu watafute pesa. Tafuteni pesa bana. Asiogope.